sehemu za Nyanza hususan Kisii na Nyamira shule zimepita sana. Kumekuwa na madai kwamba kulikuwa na malpractices. Sijui swala hili kwanza unalizungumzia vipi mheshimiwa senator? Kwanza nafurahi kwamba mimi ndio kiongozi wa kwanza kuja katika kipindi chako hiki maarufu bwana Rashid mwaka 2023, kwa hivyo nashukuru sana kwa hiyo heshima ambayo umetunukia senator wa jimbo la Nyamira. Nashukuru sana. Asante. Na pia nataka nishukuru Radio Taifa, kazi nzuri mnayofanya, kwa sababu nilipokuja katika kipindi hiki mwaka uliopita niliweza kujua kwamba mko na wafuasi wengi wengi sana, kwa sababu marafiki kutoka sehemu hata za Mombasa kule Kakamega walinipigia simu nilipoondoka katika station yenu. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri sana. Asante. Kusambaza habari katika sehemu nyingi za Kenya. Tukirudi katika upande wa mtihani, mimi vile nimesema, sisi kama viongozi kutoka kaunti ya tuseme eneo la Gusii na Kenya kwa jumla, tuna furaha mwaka huu kwa sababu hatukuona visa ya udanganyifu katika mtihani. Mtihani huo uliotoka, pia tumeona kwamba shule ambazo zinakuwa katika majimbo, zile shule ziko katika kaunti, zimeweza kuwa na matokeo bora. Na tuseme nikiangalia kama sehemu za Nyamira, shule kama Nyambari High School ni kama sasa wanakuwa na ubishani kabisa na shule ya Alliance, shule ya Mangu. Pia tunaleta wanafunzi wengi ambao wamehitimu kuenda chuo kikuu. Sisi kama seneta ambao tunapigania maendeleo iende katika sehemu za kaunti, tunafurahi kwa sababu tungetaka hii maneno ya kusema kwamba mwanafunzi lazima aende akasome shule za kitaifa za zamani kama Mangu, kama Kenya High, kama Precious Blood, Alliance Boys, Stare. Tunataka tutilie mbali mambo hayo. Tuwe kwamba katika kule kaunti zetu pia tunaweza tukawa na shule za kitaifa, wanafunzi watoke sehemu nyingine waende katika shule ambazo ziko katika kaunti zetu ambazo zinakuwa na matokeo bora ya mtihani. Kwa hivyo jambo la wanafunzi wetu kupita, inatakikana sisi kama wazazi na walimu na Wakenya kwa jumla tufurahi kwamba tumefika wakati ambapo wanafunzi wetu wakienda shule wanafanya bidii, walimu wetu wanafanya bidii, wanashirikiana na wazazi na tunakuwa na matokeo bora. Na niseme kama kiongozi kutoka kaunti ya Nyamira, hatutaki tusikie mtu anatupelekea kidole kusema kwamba tumeiba mtihani, kwa sababu wale ambao walikuwa ni wasimamizi wa mtihani, wale ambao walifanya kusahisha mtihani, wametupatia matokeo ambayo wamesema iko sawa. Na tunataka tusema kwamba tunajivunia. Na nimesikia ukimuita yule onditi bwana A, hata mimi kule seneta nataka nikienda pale maseneta wakiniona wananiita seneta A, kwa sababu nimetoka kaunti ambapo watu wamesoma na wamefanya bidii na wamepita vizuri. Kwa hivyo tusiwe taifa ambalo tukiona kwamba wanafunzi wetu wamefanya vyema tunaanza kuwapeleka lawama. Hivyo sio vyema. Tunataka tuseme wanafunzi wacha waende vyuo vikuu wasome. Kesho tuhitaji madaktari, tuhitaji mainjinia, tuhitaji walimu wengine. Hiyo ndio maendeleo kwa taifa. Sio kwamba unataka wewe matokeo yakitoka wanafunzi wote wameanguka. Kama Nyamira, mimi matokeo yalipotokea na watoto walikuwa wamepita, nilikimbia kwenye mashule kufurahi na wao. Kama wangeanguka ningekaa kule kwangu na huzuni nikisema sasa viongozi wa kesho watatoka wapi ikiwa wanafunzi wetu hawapiti katika mtihani. Kwa hivyo mimi ningehimiza Wakenya kwa jumla tufurahie matokeo ambao wanafunzi wetu wametuonyesha katika mtihani waliofanya mwaka uliopita. Na tusipeleke lawama kwa sehemu zingine za kule Nyasa, especially eneo la Gusii, kusema kwamba wanafunzi kule wameiba. La, sivyo. Sehemu zingine watu wakipita sisi hatusemangi wameiba. Kwa hivyo kama wakati huu tumeona umuhimu wa elimu, tumeanza kufanya bidii, wazazi wameanza kushirikiana vizuri na walimu na wazazi na wanafunzi wenyewe wameamua wao watu wa bidii ambapo wametoa matokeo bora, tuwape hongera na kongole. Tuende kule kwenye shule tuwaite, tuketi na wao tuambie sasa wanafunzi mnapoenda mbele vyuo vikuu endeleeni kufanya kazi na bidii vile mlionyesha bidii katika mtihani uliopita. Okay.